Kwa mujibu wa hadithi sahihi tulizozitaja, hizi ni baadhi, wa illa ahadithi zimekuja nyingi kwa alfadhi tofauti tofauti, lakini ukistazama hadithi zote zinaelekeza upande mmoja. Hadithi zote utaona zinakataza kujengea makaburi, hadithi zinakataza kuyakalia makaburi, hadithi zinakataza kuweka jasi au kupaka chokaa makaburi, hadithi zinakataza kuwasha taa kwenye makaburi. Ziko hadithi pia vile vile imekuja kukataza kuwasha taa kwenye makaburi. Hadithi zimekuja kukataza kuswali juu ya makaburi. Hadithi zimekuja kukataza kuswali kuyaelekea, ima kuswali juu, na pia vile vile zimekuja kuyaelekea, as-salatu ila al-qubur, kuswali kuyaelekea makaburi. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakataza umma wake siku tano kabla ya kufariki, amewakataza umma wake wasifanye mambo hayo. Tena yuko katika kipindi kigumu cha maradhi ya mauti. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia hadithi hizo tunaona amewaombea laana, amewalaani wenye kuyafanya makaburi ya manabii na watu wema kuwa ni mahali pa kuswali au kuyafanya kuwa ni misikiti. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba wenye kufanya hayo ni katika viumbe waovu, viumbe viovu katika viumbe vya Allah tabaraka wa taala, ni watu wenye kuyafanya mambo hayo. Lakini pia zimekuja hadithi zinazofundisha kwamba ikitokea kama kaburi limejengewa, basi livunjwe na lisawazishwe. Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa kuna baadhi ya watu wanataka kupotosha maana ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kupasisha yale yanayofanywa katika jamii yetu kwamba vile vinavyofanyika ni sawa, yani vile watu wanavyojengea makaburi, wengine wakajengea vikuta vya pembe nne na wengine wakayapaka rangi, wengine wakaamua kuweka talzi kabisa wakapanda na maua, wengine wakatengeneza makuba juu yake ya mbao, ya fedha, ya aluminium, wakatengeneza makuba makubwa makubwa juu yake, kwamba vile wanavyofanya ni sawa, hakuna tatizo. Bali wengine wakawachukua wafu wakawapeleka misikitini wakawazika katika eneo la msikiti, kibulani au kuliani au kushotoni, lakini yakwazika katika maeneo ya msikiti, kwamba vile walivyofanya ni sawa. Na wengine katika ardhi ya makaburi, mahali wanapozikwa watu, wakaweka misikiti pia, wakaambiwa kwamba vile wanavyofanya ni sawa. Wengine wakaenda kuswali mahali hapo, wakakaa itikafu hapo, wakafanya tawafu hapo, wakasujudu, wakaomba, wakaweka nadhiri, wakachinja hapo. Yote haya kuna baadhi ya mashekhe wanaona kwamba ni sawa, pamoja na kwamba kuna maneno makali ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bila shaka kufanya hivi ni kupingana na kubishana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili haliwezi kuvumiliwa, lazima kila mara libainishwe. Sasa yuko mmoja yeye anasema kwamba pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, maana ya ittakhadhu pale ni kusujudu juu ya kaburi, si kujenga kujengea kaburi. Anasema bwana, ni nini maana ittikhadhu alqubur masajida? Katika hadithi tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia la'ana Allahu al-yahuda wan-nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Asema hii ibara ndiyo haijafahamika mpaka sasa. Hii ittikhadhu al-quburi masajid, ibara hii haijafahamika. Asema leo atoka mtu atuambia ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, walijenga misikiti katika makaburi ya manabii wao. Je, ndiyo maana ya hadithi? Kisha akaeleza mambo mengi huyu msemaji, akasema pia, akafia kusema leo kuna kuja watu wanaongeza, wanasema kuwa kuna maana ya ziada hapa, nayo ni kujenga katika makaburi. Hakuna maana kama hiyo. Wamefanya makaburi ya manabii wao ndio sehemu ya kusujudu,
ndio maana ya hadithi yale makaburi walikuwa ukiyasujudia wakisujudu juu yake ndivyo walivyokuwa al-yahudu wan nasara. Mmjua nani huyu? Kuna kiumbe mmoja anaitwa Mubarak Awes, yuko hapo Mombasa, yani mtu wa Mombasa yuko Nairobi, ndiye anazungumza habari hizi. Hao ni haya yeye, hadithi iko wazi hivi, yeye aweza kuipotosha namna hii ili mradi tu asiafikiane na Mtume sallallahu alaihi wasallam au asiafikiane na ahlu sunna anaoita mawahabi. Sasa maulamaa kwani wao wanasema nini waliposema ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid? Maana yake ni nini? Alimamu Ibn Hajar al-Haytami rahimahullahu ta'ala, Imamu Ibn Hajar al-Haytami ni mwanachuoni mkubwa sana katika wanachuoni wa Kishafiia, yani baada ya kutangulia al-Imamu Rafi'i Abdul Karim, kisha Imamu Nawawi Sheikh al-Madhhab. Madhhabi baadaye iliparaganyika mambo mengi mpaka ilipokuja zama ya Ibn Hajar al-Haytami al-Makki, ambaye alikuwa ni mufti wa Shafi'ia hapo Makka. Kadhalika al-Imam Shamsuddin al-Ramli. Ibn Hajar al-Haytami ana vitabu vingi alivyoviandika katika madhhab, miongoni mwa hivyo ni Tuhfatul Muhtaj, ambayo ni sharhi ya Minhaj. Shamsuddin al-Ramli ameandika Nihayatul Muhtaj. Kadhalika huyu Ibn Hajar al-Haytami ana kitabu kilichoitwa Az-Zawajir. Kwenye kitabu chake hicho Az-Zawajir, yeye ameeleza wattikhadhu al-qabri masjida, kulifanya kaburi kuwa ni msikiti, maanahu, maana yake as-salatu alayhi au ilayhi, ni kuswali juu yake au kuswali kulielekea. Wewe ukishaelekea kaburi, basi utakuwa ushalifanya kuwa ni msikiti. Ndio maelezo ya al-Imam Ibn Hajar al-Haytami. Huyu sio Ibn Hajar al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, yule ametangulia, huyu amekuja baadaye, lakini wote ni Ibn Hajar, Ibn Hajar. كذلك الإمام المناوي عبد الرؤوف المناوي من كتابه كنت يتو فيض القدير كذلك كتابه شاكه يتو فيض القدير أنا سيما بل يبسيما مسألة اتخاذ القبور مساجد سيما أي اتخذوها جهة قبلتهم كمان وليفانيا أبان وقبلة شاو مكابوري وميويك أبان وقبلة شاو pale wanapoelekea wao kibla ndipo walipoweka makaburi yao, maatikadihim albatil, pamoja na itikadi yao mbaya. Kwa sababu swali litakuja, kwa nini umeleta makaburi kwenye kibla kama wewe huna itikadi mbaya, kwamba unaitakidi labda kuna baraka, kuna khairi, kuna kadha, kuna nafahat, kwa nini umeleta hapa na watu wengine wazikwa kule? Hili ndio swali la kujiuliza, kwa nini huyu bwana mkubwa huyu kaletwa huku kwenye kibla, limadha, kama sio itikadi mbaya? Kwa hiyo wamefanya, wameyaweka makaburi upande wa kibla chao, pamoja na dhana yao iliyo mbaya, itikadi yao mbaya. Wa anna ittikhadhaha masajid lazimu liittikhadhi almasajid alaiha kahaksihi. Akasema pamoja na kwamba kuyafanya makaburi msikiti ni kwenye kulazimu kuiweka msikiti juu yake. Ukishafanya kaburi kwa ni msikiti, kuna lazimu kuwa utajenga juu yake, kama inavyolazimu kinyume chake ni kuweka makaburi msikitini. وهذا بين به سبب لعنهم لما فيه من المغالات في التعظيم. ما حديثه مبينش سبب يقلاني وقواه ويليه يليم دنياك كتيا كفوكا مباكا كتيا كواذميشا كتيا كما ينو مجيني يليه زغمزة ويوانا كسيما كوانزا وكريستو وزيكاني كتيا كما كان سيا ولسكي ليني وكنا كزيكانا سونا زيكانا كوني مكوكو kwenye makaburi yao. Wewe uliona wapi Wakristo wakizikana kwenye makanisa yao? Yani anazungumza kitu ambacho hajakifanya utafiti. Sisi tufahamu kwamba katika makanisa ya kiaskofu, yule askofu mkuu wa jimbo, yule askofu yule wa dayosisi, yule askofu mkuu akifa akiwa katika kipindi cha kuhudumu kwenye kanisa, basi ni lazima azikwe katika jimbo lile, azikwe pale kanisani. Na kuna mifano mingi tu hapa Tanzania, makanisa na Kenya. Pale Moshi ile kanisa la Kristo Mfalme, pale pana makaburi matatu ya mdiwi. Na makanisa mingine yaliyokuwepo Piramio huko, yaliyokuwepo Mbulu na sehemu mbalimbali, yale makanisa katika majimbo ya Katoliki 34 hapa Tanzania,
kila msikiti au kila kanisa lile la jimbo ramani yake lazima ipasishwe na papa, na lazima kuwe na sehemu ya kaburi na kuonyesha kwamba ule mhudumu wa kanisa atazikwa hapa. Yani si kila mhudumu yule diocese and bishops wanaoita wale mabishop wa diocese awe na sehemu yake atakayozikwa pale. Hivi ndivyo ilivyo, huo ndio utaratibu. Sio kila askofu, bali ni wale maalumu katika kanisa la Katoliki, wale wahudumu wa majimbo, wakuu wa majimbo wale. Unanielewa nachokuzungumza? Kenya huko ukifuatilia habari kuhusu kanisa, askofu gani huko Eldoret, askofu mwenda zake kazikwa kwenye kanisa fulani, juzi tu hapa walitangaza kwenye KTN wanazikana. Kwa huo ni utaratibu wako nao. Na yule mfano amekuja askofu ambaye alikuwa ndio mhudumu wa jimbo hilo, akakaa mpaka akastaafu, akafa akiwa yuko nje ya huduma, basi yule aliyekuwepo ana hiari ya kukubali kwamba aletwe azikwe pale ndani au akazikwe sehemu nyingine. Akimkatalia yule, na yeye akifa hata zikwa pale. Tumefahamu? Kwa hiyo ni utaratibu upo kwao, wanafanya hivyo, wanaingiza kwenye makanisa yao, wanawaingiza, wanawazika wale wakubwa wao, kwa sababu wale waskofu wale wakubwa wa majimbo katika sifa walizokuwa nazo kwamba akisimikwa yule anavishwa pete maalum. Kwa hiyo wale wote watu wake walioko chini yake wakitaka kumsalimia lazima wapige magoti, alafu waibusu ile pete. Pia anakabidhiwa fimbo maalum na kupakwa mafuta ya Krisma kwenye kichwa chake. Huyu ni bwana mkubwa yule anakuwa. Kwa hiyo hili jambo lipo, kama ukifuatilia utaliona lipo. Sasa hii ndiyo ada walionayo manasara, hata tujalie kwamba sasa hivi imefutika, lakini maneno ya Mtume sala wa sallam utayapeleka wapi? Idha mata fihim ar-rajulu salih ittakhadhu ala qabrihi masjida, bali riwaya nyingine zimekuja, banau ala qabrihi masjida, wanajenga sio na sujudu. Banau au hujui maana ya bana? Bana yabni manake kusujudu. Hadithi zimekuja wazi zinasema banau ala qabrihi masjida, wanajenga. Kwa ittikhadh katika moja maana zake ni kujenga kaburi, msikiti juu ya kaburi, au kanisa likajengwa katika mahali pa kaburi, au kaburi likaingizwa kwenye kanisa au msikiti. Ada hiyo ni ada mbaya kabisa. Ulaiki shirarun nas inda Allah, hawa ni waovu wa watu mbele za Allah tabarak wa taala. Kwa ittikhadhi maana katika maana zake ni albina ala almasajid, au ibna alqubur, bina almasajid ala alqubur. Kadhalika الإمام القرطبي رحمه الله تعالى كتك أنا يسمى هل بقوك إتاج الحديث يحكيك هاو إذا مات فيهم الرجل الصالح اتخذ وبنوا على قبره مسجدا. إمام القرطبي كتك تفسيرياك جامع أحكام القرآن جزء يقومي قراصة 180 أكسما أي لا تتخذوها قبلة, msiyafanye hayo makaburi kuwa ni qibla. Fatusallu alaiha, mkaswali juu yake. Au ilaiha, au mkaswali kuyaelekea. Kama faala alyahudu wan-nasara, kama walivyofanya mayahudi na manasara. Fayuaddi ila ibadati man fiha, likapelekea hilo kuabudiwa waliokuwemo ndani yake. Kama kana sababu fi ibadati al-asnam, kama ilivyokuwa ni sababu ya kuabudiwa masanamu. Sababu ya kuabudiwa masanamu hasa ni hii. Kwa hiyo msifanye hivyo. Fahadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an mithli dhalika, akatahadharisha Mtume sallallahu alayhi wasallam mfano wa hayo. Wasadda dharai'a al-mu'addiyata ila dhalika, na akaifunga njia yenye kupelekea kwenye hilo. Kadhalika katika maulama wanaoeleza jambo hili ni alimamu Nawawi rahimahullahu taala,
akibainisha kwa maana kwamba ittikhadhul quburi masajid maana yake ni albina'u 'alayha. Amesema Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala alipoweka anwani za milango kwenye kitabu cha Sahih Muslim, kwa sababu aliweka anwani zile tarajum zile babu kadha babu katika Sahih Muslim ni Imam Nawawi. Imam Muslim mwenye hakuweka hivyo, yeye ameweka kitabu kadha, kitabu al-iman, kitabu al-ilm, kitabu, lakini zile abwabu zile zimewekwa na Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala. Sasa Imam Nawawi katika Sahih Muslim anasema babu nahi an bina'il masajid 'ala al-qubur, huu ni mlango wa kukataza kujenga misikiti juu ya makaburi. Wa ittikhadhi suwari fiha, na kuweka picha humo. Wa nahi an ittikhadhi al-quburi masajid, na kukatazwa kuyafanya makaburi misikiti. Katika sahihu al-Bukhari, sahih Muslim, kitabu masajid wa mawaidh as-sala wa mawadhi as-sala, mlango wa 3 juzu ya 3 kurasa wa 56. الإمام العراقي رحمه الله تعالى تتجب هذه القول تاتي ألف تمليزا على سيما إمام العراقي رحمه الله تعالى كتك كتاب جاك فيض القدير عفوا إمام العراقي أمن كلي وانا الإمام المناوي كتك فيض القدير جزيتان وقرس ميمبيل سبين أنه سيما والظاهر نالي للظاهر أنه لا فرق kwamba mambo yalivyo hakuna tofauti. Wa annahu idha buniya almasjid liqasdi an yudfana fi ba'dihi ahad, na kwamba utakapojengwa msikiti kwa kusudia kumzika mtu katika baadhi yake, mtu kajenga msikiti lakini lengo lake akifa azikwe hapo, na watu wafanya hivyo, ule msikiti wa bwana fulani, kwa hiyo akifa atazikwa pale, mke wake atazikwa pale, kwa sababu wana ni wake. Sasa akifanya hivyo kwa lengo la kuzikwa katika baadhi yake, fa huwa dakhilun fil laana, basi yeye ni mwenye kuingia katika laana. Itaambiwa si msikiti kajenga mwenyewe bwana? Hapana, msikiti ni wakfu kwa ajili ya Uislamu. Huyo haitafaa kumweka maiti pale ukamzika pale, la la yajuzu. Bali yahrumu dafnu fil masjid, bali inakuwa ni haramu kuzika msikitini. وإن شرط أن يدفن فيه لم يصح الشرط, ما أكشرطيش كوزيكو دانياك حي تصيه شرطي لمخالفته المقتضى وقفه مسجدا, وسباب لكون لكن يومي مقتضى ووقف واكك ومسكيتي, والله أعلم. لكن جنبو جنجيني أمبا من الزنبومزة الإمام الجصاص رحمه الله تعالى أكملكو ليث بن سعد الجصاص كتك مختصر اختلاف الفقهاء جزية كوانزا وكراسة ومياننا نسابة على سميفي, بنيان القبور ليس من حال المسلمين, كوي جنجي مكبوري سكتك حالي زو إسلام أني جنبه إلي لكوها لفهميك بو إسلام هل ينان سما إنما هو من حال النصارى, حقيقة سيفين جيني هيو نكتك حالي زما نصارى. Waislamu katika ada zao na taratibu zao si kujengia makaburi. Na hivyo hivyo al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema kama ilivyokuwa katika kitabu chake al-Majmu' na kitabu maarufu inda Shafi'iyya inda ghairihim min al-muslimin, Imam an-Nawawi anasema hivi, wattafaqat nususu ash-Shafi'i, na zimeafikiana nususi za Imam Shafi'i yeye mwenyewe, wal ashabi na wal ashabu al-wujuh أصحاب ولنكو أقوال زمن المشافي رحمه الله تعالى, على كراهة بناء مسجد على القبر يوم قروه, وكجينغا مسكيتي جويا كبوري, سواء كان الميت مشهورا بالصلاح أو غيره, نماموجا ألكو ميت نمت مشهوري وويما أو سي مشهوري, لعموم الأحاديث وسباب يكوينيها وأحاديث. قال الشافعي والأصحاب وتكره الصلاة إلى القبور, كما إمام الشافعي والأصحاب لمكروه بسوالك وإليك يا مكبوري, سواء كان الميت صالحا أو غيره, لما موجة ألك وميت نمتميمة أو سمتميمة يوزن قتيل المكروه ولفو وسكي شافعي ونفسيمة. كذلك الإمام
Ibn Hajar al-Haytham alipokuwa akiyataja madhambi, yani madhambi makubwa, kaba'irudh dhunub, alipofika dhambi la 94, 95, 96, 97, 98, akasema hivi, akahesabu ittikhadhul quburi masajid, dhambi kubwa hiyo, kufanya makaburi misikiti, wa iqadu suruji alaiha, kuyawashia taa juu yake, wattikhadhuha uthana, na kuyafanya kuwa ni mizimu, watu wakenda kuabudu, wakenda ukachinja hapo, watawafu biha, na kuyatufu makaburi, wastilamuha, na kuyagusa makaburi, wassalatu ilaiha, na kuswali kuyaelekea. Kitabu chake Zawaji ametaja madhambi hayo, dhambi kuanzia 93, 94, mpaka 97. Imam Abdurrahman bin Muhammad al-Jaziriyu katika al-fiqhu ala al-madhahib al-arba akasema yukrahu an yubna ala al-qabri baitun, ni makruhu kujenga juu ya kabri baitun, nyumba au qubbatun au kuba au madrasatun au madrasa au masjidun au msikiti au hitanun au ukuta, tuhdiqu bihi, unaozunguka kaburi, kalhishani, kama vile ua, idha lam yuksad biha zina wattafakhur, itakapokuwa hakukusudiwa mapambo na kujifakharisha, wa illa, na pakikusudiwa mapambo na kujifakharisha, kana dhalika harama, inakuwa hilo ni haramu. Watu washindana kwamba yule babake kaburi ya babake kaika tiles za aina fulani, basi ninapeleka tiles za aina fulani, tengeneza vizuri zaidi, ikawa kaburi nzuri kuliko yote katika mji. Watu washindana kuyapamba makaburi ya wazee wao. Alimamu Ibn Hajar pia akaendelea akasema, anaendelea na kauli yake, fa inna a'zama al-muharramat, hakika haramu iliyo kubwa zaidi, wa asbabi shirki, na sababu za ya shirki, as-salatu indaha, ni kuswali mbele za kaburi, wa ittikhadhuha masajid, na kuyafanya misikiti, au bina'uha alaiha, au kujengea juu yake. Sasa sikiliza anavyoeleza imamu huyu, al-imamu Ibn Hajar al-Haytami, mshafi mwanachuoni mkubwa huyu, anasema wal qawlu bil karaha, na kauli ya makruhu, aliposema ni makruhu, imamu Shafi wana ni makruhu, Shafi'i wana wana makruhu, maana ya makruhu, mahmulun ala ghairi dhalika, ni yenye kuchukuliwa kwa isiyokuwa maana hiyo unayofikiria wewe, idh la yudhannu bil ulama'i tajwizu fi'lin tawatara 'anin nabiyyi sallallahu alayhi wasallam la'nu fa'ilihi, ili sije ikadhaniwa kuwa ulama wamejuzisha jambo ambalo zimekuja hadithi kwa wingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwalani wenye kutenda. Sije ukaona kwamba kwa sababu makuruhu basi jaiz kufanya, la, sije ukadhania hivyo kwamba kuna wanawachuoni waliojuzisha kufanya hivyo na hali ya kuni haramu hilo. Asema watajibu mubadara tulihadmiha, na ni wajibu kufanya haraka kuyavunja makuba, wa hadmu alqibab allati ala alqubur, na kuyavunja makaburi na kuyavunja makuba yaliyo juu ya makaburi, allati idh hiya adharu min masjidi dirar, kwa sababu hayo makuba yaliyojengwa juu ya makaburi yana madhara makubwa zaidi kuliko masjidi dirar. Masjidi dirar ni ile msikiti uliojengwa na wanafiki, Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja kwa sifa mbaya kabisa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba wakenda wakauvunja na kuutia moto. Sasa anasema haya makubwa yaliyojengwa juu ya makaburi haya madhara yake ni makubwa zaidi kuliko masjidi dirar. Mwanachuoni wa Shafi Ibn Hajar al-Haytami anasema hivi, li'annaha ussisat ala ma'siyati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yameasisiwa juu ya kumwasi Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, liannahu, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alayhi wa sallam naha an dhalika, amekataza hilo, wa amara bihadmi alquburi almushrifa, na ameamrisha kuvunjwa makaburi yaliyonyanyuka juu. Kuna mmoja kule Dar es Salaam alizungumza akasema, sasa hadithi imekuja alidhoisha hadithi katika Sahih Muslim, kimjinga tu nasema hadithi iliyokuja, alla tad'a timthalan illa tamastahu wala qabran mushrifan illa sawaita, wala kaburi iliyonyanyuka juu isipokuwa umeisawazisha, umefanya sawa. Nasema sasa kufanya sawa maana yake ni kuvunja, wewe umeambiwa ufanye sawa, sasa mbona wavunje? Maana yake sijui kufahamu kwamba kufanya sawa maana yake ni kulipaka rangi.
Sasa imamu ibn, ujua tatizo kubwa kabisa na sufi, mashia na mingineo, yani matatizo makubwa kabisa ni uvivu wa kusoma vitabu vya maulama wao wakubwa. Hawayaoni, wengi wao hawana wakati wa kurejea, huwa wanarejea vile walivyosomeshwa tu vitabu tabu vyao vidogo vile, basi wana kwamba kashakuwa shekhe mkubwa. Bahthi zao katika masaili hawatazami vitabu vile, ila kama ana jambo limemshughulisha ataka kuhalalisha kitu fulani na kutafuta huko mahali mlipo. Sasa al-Imam Ibn Hajar al-Haytami rahimahullah ta'ala katika kitabu chake hiki Az-Zawajir tulikitaja katika ujuzi wa kwanza ukurasa 213, yeye anatafsiri pia vile vile kwamba zile al-qabr al-mushrif maanake lile jengo juu yake takana livunjwe, bihadmi al-quburi al-mushrifa, kuyavunja makaburi yaliyonyanyuka juu. Watajibu izalatu kulli qindili, na itapasa kuiondosha kila kandili, tazi au sirajin au taa yoyote, ala qabrin, iliyokuwa juu ya qabri. Wala yasihu waqfuhu wa nadhruhu, wala hakutasihi kuweka kwake waqfu na nadhiri yake, akiweka waqfu kwamba mimi nitalipa bili ya umeme kwenye kaburi la mtu fulani, kwa kitu fulani ni waqfu juu yake. Kadhalika akasema Abdurauf al-Munawi Shafi anasema, fa in qasada insan at-tabarruka bis-salati fi tilka al-buq'a, mtu akikusudia kutabaruku katika eneo hilo, faqad ibtada'a fi dini ma lam ya'zan bihi Allah, atakuwa amezusha katika dini lile ambalo hakuliidhinisha Allah. Wa yu'khadhu min al-hadith, na huchukuliwa kutoka kwenye hadithi, an-nahyu 'ani as-salati fi al-maqbara fa hiya makruhatun karahat at-tahrim, tachukuliwa kutoka katika hadithi kukatazwa kuswali kwenye makaburi, nao ni makruhu, umakruhu wa uharamu, sio makruhu karahat at-tanzih. Inshallah maelezo mengine ya kina, mfano kama Imam Muhyiddin al-Barkawi, Imam al-Alusi, Imam Shawkani na wengine wana maneno. Mfano Imam Shawkani katika kitabu chake Sharh as-Sudur, risala kidogo tutakuja nacho hapo kesho. Al-Imam al-Barqawi katika ziyaratul qubur ash-shar'iyya wash-shirkiyya, nitakuja nacho kana maelezo. Kadhalika al-Imam al-Alusi katika tafsiri yake, tafsir ruhul maani, ana maelezo mazuri kabisa. Imam al-Barqawi yeye ameleta mukabala, angalia Mtume SAW asema hivi, wao wafanya hivi, Mtume kasema hivi, wao wafanya hivi. Kwa hiyo pingine tukisoma maelezo yake yatawazindua watu wengi, lakini hili ni jambo baya, Uislamu unatakiwa ulikatae katika jamii yao. Na wala haikuwa kuwaheshimu maiti ni kutengeneza makaburi yao na kuyapamba na kuyajenga au kuyaweka misikiti au kujenga misikiti juu yake. Hayo yote ni mambo ambayo yamekatazwa na yanasababisha laana kwa mwenye kufanya hivyo. Bali tutakiwa sisi tuwaombee maiti zetu katika swala zetu, katika khalawati zetu, faragha zetu na dua zetu. Tuwaombee jamaa na ndugu na wazazi waliokufa katika imani, tuombee maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda Allah tabaraka wa ta'ala akawaondoshea adhabu, huenda Allah tabaraka wa ta'ala akawanyanyua katika daraja za juu kabisa, a'la iliyin. Hivyo ndio tulivyoahidiwa na hivyo ndivyo tulivyoamrishwa na Qur'ani imetufundisha na Mtume SAW ametufundisha. Kwa hiyo wale ambao wazazi wao wamekufa katika imani wakafa katika Uislamu, wana neema kubwa hiyo ya kuwaombea. Na wale ambao wazazi wao hawakufa katika Uislamu, basi dhalika fadhlullahi yutihi man yasha, haifai kwa wao kuwaombea.